Safari ya mashabiki wa klabu ya Gor Mahia ya kuelekea katika uwanja wa michezo wa City ilianza kwa vishindo mapema leo asubuhi kuanzia katikati mwa jiji la Nairobi. Kabisa! Ogalo, serikali! Wengi walionekana wenye matumaini makubwa ya timu yao kutoa ushindi dhidi ya klabu ya Thika United. Mechi iliyokuwa lazima kwa Gor kushinda kisha itawazwe mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya. Ingawa mechi ilikuwa imeratibiwa kuanza mwendo wa saa 9 alasiri, mashabiki wa Gor walikuwa tayari wameanza kuingia uwanja wa City kutoka mwendo wa saa 4 asubuhi. Tayari foleni ndefu ndefu zilikuwa zinaonekana wakati huo, huko kila shabiki akitaka kujichukulia tiketi ya kiingilio mapema asije kujutia kuchelewa. Isitoshe, hata kabla ya saa 4 kuna wale walikuwa tayari wamefika na kuchukua nafasi zao watakapofuatilia mchuano huu waliokuwa kisubiri kwa hamu. Na baadhi yao hata wakalemewa na lepe la usingizi na wakasalia kujipumzisha kusubiri muda wa mechi kuwadia. Nje ya uwanja wa City, saa chache kabla ya kuanza kwa mechi, mashabiki wa Gor walikuwa kisakata rumba, ishara tosha kuonyesha kuwa hawakuwa na wasiwasi wote kwa kutoibuka na ushindi. Majira ya awali kabla ya mechi, mashabiki wa Gor walikuwa na matumaini makubwa. Saa 9 ndio wakati mechi ilianza. Wakati wa dakika za mwanzo, uwanja wa City uliokuwa umefurika mashabiki wa Gor ulikuwa umetulia, hasa baada ya klabu ya Thika United kujipatia bao lake la mapema. Walisalia kufuatilia kwa karibu kwa matumaini kuwa bao hilo lingekombolewa. Ilikuwa ni hadi kipindi cha pili ambapo Gor ilisawazisha bao na kufanya viti vya mashabiki wake kuwa moto. Hata hivyo, matumaini yao yakapata pigo baada ya kipenga cha mwisho kulia, huku Gor na Thika United wakiwa bado sare. Kwa mashabiki wa timu zote tatu, yani Gor Mahia, Tusker na AFC Leopards, mechi za leo zimekuwa ni kilele cha kipindi kirefu cha kusubiri ili kujua bingwa kwenye ligi kuu ya kandanda nchini. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa michezo wa City, Nairobi.